China, lakini wapa Kenya wapo ambao pengine wamefanya hivyo. Si ndio? Wako wengi bro. So, nikaanza ku communicate na huyu recruits for a while. Connect tu unaweza hata kupatia ujikonfirmia wewe mwenyewe. Jikonfirmia mwenyewe. Rich Forever. Wow, mtazamaji, kiukweli ninayoona hapa ni it's actually ni ukweli. Mimi nimeona conversation yake hapo na Rich Forever, Rick Ross, na wow. Kwa hivyo hiki kitu kipo. Unajua watu kama watu wengine kama mimi, unajua hatuamini kabisa. Hauamini iko.